Kiswahili wanasema hivi kuwa siku ya kifo cha nyani miti yote huteleza. Kwangu inaweza ikateleza kwa sababu nafikiria kuwa nitasema nini kwa miamba hii ya jimbo hii, kwa umahiri wao, kwa jinsi walivyotumikia, kwa sadaka zao nzito na kubwa kabisa. Lakini hata hivyo na imani kuwa Mungu atanipa kibali cha kusema kitu kati yao, kati yetu, na hivyo kitusaidie katika kufurahia siku hii ya leo na kuomba tena neema na baraka za Mwenyezi Mungu kama hizi. Nilipokuwa na jaribu kuanza kufikiria, nikafikiria hao wametoka wapi? Ni wazi wametoka katika familia, lakini mimi sikuanzia huko. Nilianza katika familia kubwa kabisa baada ya kumaliza kidato cha sita. Wapendwa wao walio wengi hawa ndio waliotufungulia huo mtindo ambao au mfumo wa malezi ya mwaka wa malezi kabla ya kuingia katika kidato, katika seminari kuu ya falsafa. Na hawa walio wengi kati yao, wengine walifanya katika mashirika yao, tunatambua hilo, lakini hawa wengine walifanyia hapa miuji hapa, na inawezekana hata wengine walifanyia hapa hapa miuji hapa, kwa sababu ndugu zetu wa karibu hawa, tunanyonya damu yao hawa. Kwa hiyo inawezekana walifanyia hapa hapa na wenyewe, lakini hawa walifanyia hapa miuji. Na kwa namna ya pekee sana hawa walishiriki katika mambo mbalimbali, na tunapowaona upate kwanza jicho zito na kubwa la kushukuru, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya binadamu hawa, mapadri wapendwa, kwa sababu hawa wametumia nguvu zao kufyatua tofali kuijenga hiyo formation ambayo tunaiona. Kwa tushangilie sana. Leo hii formation ipo kwa sababu hawa walitumia nguvu na akili, wakajiweka vizuri, wakakubali, wakafyatua. Naona niambie kwa walipoitwa kwenda kuanza, kulikuwa kuna kajumba kamoja kadogo. Kale kajumba kasingetosha wao wote kuishi. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Lakini cha ajabu zaidi na cha kupendeza, hawa wapendwa hawa hawakuwa na mlezi ambaye anakaa kabisa pale pale. Walijilea wenyewe. Ajabu eh? Hii ni kitu kizito. Hawa walijilea wenyewe. Wao walichohitaji asubuhi, baba askofu alipoanzisha akasema hivi kwa mapadri, sasa ni shida, tutawakamata wapi? Askofu alikuwa askofu marehemu Matias Suja. Alikuwa anaenda asubuhi anasali misa kwa naambia hivi kwa juu ya ratiba zingine msiniulize. Anarudi yeye ofisini kuendelea na kazi. Huku wao wanajipangia, walikuwa na kiongozi wao na walimtii vizuri kabisa. Tunasema kwa kweli hawa ni watu wa pekee sana. Hebu sasa hivi thubutu kuacha watu bila mlezi hapo. Hata katika familia zetu ni changamoto eh. Yaani lazima wakati wote upite, lakini hawa wanatukumbusha kitu kizuri na kikubwa kweli. Thamani ya kujilea. Walitambua nini wanakitafuta na wakitafutaje. Kwa hiyo walichukua jukumu la kuvifanya vyote kwa upendo na kwa kusikilizana wao kwa wao. Utii kwao haukuanza na askofu, ulianza kwa kumtii mwenzangu ninayeishi naye. Hili jambo la kujifunza sana. Leo sisi utii sasa hivi umekuwa changamoto. Ili uweze sasa awamu hii mpya utasaidiwa tu na nguvu ya sala ya pekee sana. Kwa niwaombe sana sana juu ya habari ya kusali. Lakini pia niwaombe juu ya habari ya umoja. Umoja, ninyi sitilii shaka juu ya umoja wenu. Sitilii shaka sana. Kwa sababu nakumbuka ninyi ndio wakati watu mlio tufundisha nyie kuwa tangu mlipoanza kuwa na mwezi mmoja mlikuwa mnakutana na kufanya sherehe. Lakini bahati mbaya mlipofika mwaka mmoja mkakutana tena kwa mzunguko.
wanasali pamoja, wanajitahidi kukutana na kutiana moyo. Lakini pia wana kitu cha kingine kizuri, wanapenda vitu vizuri hawa. Wanapenda sana vitu vizuri hawa. Mmoja kati yao kinunua gari, lazima na mwingine anunue. Hawa hapa. Kwani gari baya kwa ajili ya utume jamani? Wanaamua magari kwa ajili ya kuwasaidia kuwafikia waamini kwa haraka zaidi. Na ndio wanachokifanya mara nyingi. Kwa hiyo wamekuwa watu wa mashindano fulani hivi ambayo ni mazuri Ni mazuri ya kiimani. Kwa hiyo na wao nawapongeza. Endeleeni lakini msifanye dhambi katika kufanya mashindano. Najitahidi sana katika mambo mengi lakini pia katika awamu hii ambayo mnaanza kuishi sasa jitahidini sana kuishi ile sheria ya dhahabu golden rule. Jambo ambalo wewe hutaki mwingine akufanyie tafadhali sana usimfanyie na wewe mwingine. Hilo ndio sura moja. Basi ukiamua kukisoma mtu ndani ya dakika 5 umekimaliza, lakini labda watu wakisome. Na baada ya kusema hivi ni waalike watu mwende mkakisome kitabu cha Filemoni. Kizuri sana. Na nimekichagua kwa sababu katika mzunguko wetu wa kusoma liturgia ya neno la Mungu tunakikuta mara moja tu kwa baada ya miaka mitatu. Ndio tunakikuta katika mzunguko wa maadhimisho yetu kama haya. Leo nikasema nichukue nikiwa na lengo moja. Kwanza Filemoni, Paulo alimwandikia Filemoni akiwa kifungoni. Anasema kule Efeso kule. Alienda kule Efeso basi akafungwa akamwandikia. Na ni kwa sababu kuwa huyu anayeitwa Onesimo alikuwa basi Filemoni akaamua kwa kosa hilo litenda ilibidi auawe. Lakini kwa kumhurumia akaamua kumpeleka sehemu fulani huko mafichoni huko kama kifungoni huko. Sasa Paulo akapata hiyo habari kabebe kwa bwana Filemoni, yule mtu uliyotegemea kuwa awe msaidizi wako kamficha ufanye kazi pamoja naye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye alishamuandaa na anatambua wazi kuwa angekuwepo pale Onesimo angemsaidia Filemoni, lakini pia kutokana na ujana wake na nguvu zake kukimbia kimbia angeweza kufika kule gerezani kwa urahisi alipofungwa Paulo, na hivyo kupewa ujumbe mbalimbali ili neno la Mungu lisirudi nyuma. Kitendo ambacho Filemoni amekifanya Paulo kilimkasirisha, lakini anajua kuwa alishamwachia mamlaka yote. Atakukosea huyo Onesimo au wamewakosea, adhabu isiwe kuwatupa. Adhabu ni kuongea nao. Waamini wetu ndio wakina Onesimo, viongozi wetu ndio wakina Onesimo, mapadri wenzetu ndio wakina Onesimo, maaskofu wetu ndio wakina Onesimo, hata mimi ni Onesimo. Nitakukosea, lakini usinifute katika ramani yako. Nisaidie unirudishe, kwa sababu mimi nitakuwa msaada kwako. Kwa hiyo tuone kuwa thamani ya kukaa nao na kutatua changamoto zetu ambazo tunazipata kwa utulivu bila kuleta vurugu za aina yoyote ile, kwa sababu hilo litatuondolea sisi amani na upendo na neno la Mungu litaendelea mbele. Tunaomba sana mababa wa jubilei, mnapoanza awamu mpya wapendeni wakina Onesimo ambao ni wasaidizi wenu. Awe ni katekista, awe ni mpishi, awe ni nani, mpende katika pendo la Kristo. Narudia kuwa kukosa watakosa. Na hivyo tuwapende, tuwashukuru wanapofanya mambo kwa ajili yetu na tuwasaidie waendelee mbele. Kwetu sisi sote tuendelee kusali, kuiombea miito mitakatifu. Tunatamani kuona kuwa kanisa la Dodoma linajaa, linakuwa na mapadri wengi. Lakini tunasikitika kuwa tangu miaka 25 iliyopita hatujapata hata mwaka mmoja ambao tumepata tena mapadri 9. Au wamekuwa 7 au 5 au 3
au wawili au mmoja au hakuna mpaka sasa hivi. Kwa tuendelee kusali kuiombea miito mitakatifu ili Mungu aendelee kuonyesha kama injili alivyosema watendakazi wawepo ambao watapokea hiyo neema. Lakini hatuhitaji tu wingi wa watu. Nahitaji watu wengi wema na watakatifu watakao kukubali kwa moyo wote kubeba msalaba wa Kristo. Tambua wazi kuwa huku kuna misalaba pia. Na wakaka wanaotimiza miaka 25 leo wamepitia mambo mengi. Sasa ilikuwa ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Sasa tuombe tupate vijana ambao wanaothubutu katika maisha yao lakini na kupokea misalaba katika maisha ili wasiweze kukata tamaa. Wana kazi nyingi sana na za kutosha. Wanaambia kuwa wakati mwingine tuwaonee huruma na kuwavumilie. Yaani pale anashughulikia sisi sote. Ukuta kuwa baba na mama anashughulikia familia yake na yeye anamtoa jasho. Lakini pale anashughulikia hizo familia zote, vyama vya kitume vyote vilivyokuwepo, ana vigango kama 10 na kitu yale vijiji hivyo, vyote vinamwangalia yeye. Huyu bila nguvu ya sala yetu atakauka. Kwa hiyo tujitahidi sana kuona tuwaombe. Lakini pia tuwavumilie pale ambapo unamhitaji na anakwambia amebanwa. Kama tu ni katika haki, vumilie kutokana na uhitaji uchache wa mapadri. Na ndio maana tunaomba kuwa tusali tuombe mito mingi ya kipadri uwepo. Hongereni sana mapadri kwa mara nyingine tena.